Anza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakika ni asubuhi njema, ninamshukuru Mungu, ninamtukuza kwa ajili ya ubali ambao amenifikisha. Asubuhi njema leo nataka kusema kwamba nimeokoka na Kristo ni Bwana. Hivyo nataka tukaweze kufungua kwa neno la maombi ndio tuingie katika neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba nakushukuru na kutukuza, nakupa sifa na kupa heshima kwa maana zote ni zako Bwana. Ni asubuhi njema ambao mwokozi wa maajabu umeweza kutujalia Bwana, ambao mwokozi wa maajabu umetuamsha, nikijua kwamba kuna wale ambao hajaweza kuamka, lakini sisi Bwana umetuamsha. Nakupa sifa na kufa utukufu kwa maana zote ni zako Bwana. Asubuhi njema leo Bwana, tuungama dhambi na makosa mbele zako, kaweza kutusamea katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tuongoze kwa maana ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo Bwana. Wakati unapoenda kunena neno lako Bwana, najikabidhi mikononi mwako Bwana. Ukanitumia kama chombo chako mwokozi wa maajabu. Nitakapokuwa nikinena neno lako Bwana, nikalinene Baba mwokozi wa maajabu kulingana na mapenzi yako Bwana. Nimekataa kuongea mapenzi yangu, bali Baba nikaongea mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tazama umesema katika kitabu cha Zaburi 138 mstari wa 2 kwamba umelitukuza neno lako kuliko jina lako Bwana. Baba, nataka kulinena mwokozi wa maajabu. Wacha mwokozi wa maajabu ukatende. Kwa maana ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Twakupenda, twakushukuru, twakuinua kwa maana ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. Sema amen. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa asubuhi njema leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa wale wasionijua, naitwa Mtinda Andrew, ni mzee ambaye ameokoka na nampenda Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa asubuhi njema leo nataka kwenda kuongea neno la Mungu ambalo kichwa chake ni living by faith, ama kuishi kwa imani. Kama si imani, sijui tungekuwa wapi. Lakini kwa sababu ya imani tunaweza kupata kuishi. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa sababu ya imani Mungu alipomwahidi Ibrahimu mtoto, alikaa mpaka akampata. Lakini kwa sababu kama si kwa imani angempata. Kwa hivyo maisha tunayoyaishi tunaishi kwa sababu ya imani. Na kama si kwa imani hatuwezi tukaishi. Unaweza apewe sifa. Kwa hivyo nataka tuingie katika neno, tuingie katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Nasema kwamba we live by faith not by sight. Bwana apewe sifa. Kwamba huwa tunaishi kwa imani bali si kwa vile vitu ambavyo tunavyoviona. Kwa sababu tunapoangalia, ukiangalia na macho ya kimwili utaona kwamba watu wanalia kwa sababu ya corona. Unapofungua macho ya kimwili unaona kwamba watu wengi wanalalamika kwa sababu hata imefika kiwango wamefungiwa manyumba. Lakini kwa wale ambao wanaoishi kwa imani, haya mambo yote yanapita. Bwana apewe sifa. Kwa wale wote ambao wanaotumia imani, haya mambo yote kwao inakuwa historia. Lakini kwa yote ambaye anayetazama kwa ulimwengu wa kimwili anaumia. Bwana apewe sifa. Nakumbuka wakati ile janga la corona lilipotangazwa, watu wengi waliweza kukimbia sana manyumbani. Wakasema tunaenda nyumbani, hatutaki kufia Nairobi. Lakini wale ambao tuliobakia hapa bado tunapumua na tuko hai katika jina lake Yesu Kristo. Kwa sababu hatukuangalia na kimwili. Tuliangalia na kiroho, tukajua kwamba haya yote yataisha. Kwa hivyo asubuhi njema leo nataka kutangaza kwamba ili janga litaisha. Na itakuwa ni historia. Bwana apewe sifa. Makanisa yatarudia. Bwana apewe sifa. Na tutaabudu kama kawaida. Kwa sababu unajua kwamba huyu ni shetani amejiinua ili aoneshe kwamba kama anaweza pingana na Mungu. Lakini shetani anataka kutangaza kwamba hawezi akapingana na Mungu. Kwa sababu wale ambao wanaomwamini Mungu, wao huishi kwa imani, bali hawaishi kwa kuangalia. Bwana apewe sifa. Kwa maana tunatuambia kwamba wale ambao wanaomwamini Mungu tunaishi kwa imani, hatuishi kwa kuangalia. Kwa sababu tutakapoishi kwa kuangalia tutaumia. Bwana apewe sifa. Juzi kutembea kama magonjwa hayajakuja, tulikuwa tunatembea katika hali ya kawaida. Lakini sasa imekuwa lazima ufunike mdomo, lazima ufunike mapua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hujui kama kesho utaambiwa ufunike macho. Na ukiambiwa ufunike macho utaangalia na nini? Hapo ndipo shetani anakimbiza watu wawapeleke. Lakini nataka kutangaza kwamba kunaye Mungu aliye na nguvu na aliye na uwezo. Bwana apewe sifa. Kunaye Mungu aliye na nguvu na aliye na uwezo. Ili jambo la ugonjwa Mungu ana uwezo wa kuliondoa. Na kumbuka kwamba pale mwanzo ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua mwanadamu ulikuwa ni ukoma. Na ilifika kiwango Mungu akaumaliza. Imekuwa juzi ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua mwanadamu ni kansa. Saizi haisikiki ikiongelelewa. Juzi imekuwa ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua mwanadamu ni ukimwi. Saizi hauongelelewi. Bali kila mtu saa hizi anaangalia corona. Lakini nataka kutangaza kwamba ili jambo litapita. Kwa sababu unajua kwamba hakuna jambo linalomshinda Mungu. Hakuna jambo linalomshinda Mungu wetu.
Mungu wetu ako na nguvu na ako na mamlaka. Maandiko yanasema kwamba mapenzi yako yatimie kama vile alivyo juu mbinguni, yakuwe pia chini hapa chini ya jua. Kwa hiyo nataka kutangaza kwamba wale wanaomwamini Mungu, wale wanaojua Mungu wao ni nani, hakuna siku wataadhirishwa na maradhi ya corona katika jina lake Yesu Kristo. Wale watu wanaolitia jina lake Mungu, hakuna siku wataangamia. Yawezekana serikali imeweka mipaka, lakini najua kwamba ni kwa wakati. Ni kwa wakati. Ili jambo litaondoka. Najua kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Nataka tuingie katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 13 verse 5. 2 Corinthians 13 verse 5 inasema kwamba examine yourself to see whether you are in faith. Kwamba tukaweze kujichunguza, tukaweze kujua kwamba kama bado tuko katika imani. Unaweza jichunguza aje ujue kwamba bado uko katika imani? Njia moja ambayo unaweza ukajichunguza ujue kwamba kama uko bado katika imani ni kupitia kusoma neno lake Mungu. Saa hizi najua kwamba watu wengi mko manyumbani. Na wewe Mkristo ambaye uko nyumbani, nataka kukuuliza kwamba unalisoma neno lake Mungu? Unatenda kulingana na mapenzi yake Mungu? Ama unaongea vile ulimwengu unavyoongea? Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba examine yourself to see whether you are in the faith. Kwanza uweze kujichunguza, uweze ukajua kwamba kama saa hizi bado uko katika imani. Kwa sababu najua kwamba watu wengi saa hizi hata kuja hapa kanisani itakuwa ni vigumu mtu kumwambia ahubiri. Kwa sababu amekaa nyumbani, kila kipindi ambacho yuko TV amekuwa ndio anaangalia. Maombi imekuwa ni nadra. Ndivyo maandiko inakwambia kwamba uweze kujichunguza, ujue kama bado uko katika imani. Kusemekana ya kwamba tuji kanisani, haikusemekana tuache maombi. Kusemekana ya kwamba tusije kanisani, haikusemekana tuache kusoma maandiko. Kwa hivyo wewe uliye nyumbani, nataka kuambia kwamba jichunguze. Ujue ulimwengu wako wa kiroho na Mungu umefika wapi. Ujue wewe maisha yako na Kikristo imefikia wapi. Kwa sababu unajua kwamba kama ungeambiwa kwamba wakati kama huu utakuwa uko kwa nyumba, haukuji katika ibada, ungekataa. Lakini saa hizi unahubiriwa ukiwa nyumbani. Ndipo maandiko yanasema kwamba examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourself. Jipime. Ni siku ngapi umepanga ukasema kwamba nitaenda maombi? Kutoka kanisa lifungwa. Ni siku ngapi umeenda mbele zake Mungu asema kwamba Mungu leo nakataa chakula. Ndio unaweza kwenda mbele zako. Wewe umekuwa tu ukiamka asubuhi unajua breakfast iko, lunch lazima nikule. At least jipime. Huu ndio wakati wako wa kujipima. Ujua kwamba wewe umefikisha imani wapi. Waweza kujua kwamba wewe kiwango chako cha imani kimefika wapi. Siku moja Ana aliweza simama mbele zake Mungu, akaamua kupima imani yake. Na akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, Mungu nakuomba ukaweza kunipatia mtoto. Na ni kweli watu walimcheka. Lakini wakati kile ambacho aliyokuwa anaamini kilichopatikana, kila mtu alijua kweli ni Mungu. Kwa hivyo wakati tunataka kusema kwamba tukaweze kusimama imara, tukaweze kulihubiri neno lake Mungu, kuliko hata wakati hatuko nalihubiri. Kwa maana najua kwamba huu ndio wakati wa kujulikana Mkristo halisi ni nani. Ni wakati ambapo usiangalie mwenzako akiumia. Kile ambacho ulicho nacho kidogo, enda ugawe. Kama ni mali kuna watoto yatima, usiache waumie, wapelekee chakula. Maana tuambia kwamba tukaweze kuishi kwa imani. Kwa sababu kwa imani mambo mengi yatatendeka. Sasa tumekaa tukasema kwamba tulikuwa nasema kwamba corona itaisha haraka, lakini tunapoangalia na macho ya kimwili tunaona tu inaendelea. Kila siku inatangazwa. Lakini wale ambao wanaomwamini Mungu, siku baada ya siku wanaamka na nguvu mpya. Juzi nimeweza kuona tukiwa katika ngari, mtu akakoa kidogo akatolewa kwenye ngari, kasemekana kwamba ashuke. Hao ni macho ya kimwili. Kwani kabla corona ikuje, si watu walikuwa wanachemua, si watu walikuwa wanapiga chafya. Lakini sasa imekuwa kwa sababu maradhi yamekuja, mwanadamu haonekani kama ni wa maana. Nataka kuuliza, unapomwona mwenzako unamuona kama nani? Anapokoa ama asinizi mbele yako, unaona tu ugonjwa, uone kama ni mtu wa maana. Nataka kusema kwamba haya ni maradhi ambayo yameletwa ndani yake akiwa na chuki. Kwa sababu hata kabla corona ikuje, watu walikuwa wanakoa, watu walikuwa wanasinizi, lakini imekuwa hata mtu akikoa mbele zako si mtu tena. Juzi nimeona mtu ameanguka mahali kwa bahati mbaya.
akazimia. Watu wakakuwa tu wanampita. Wengine wanasema atoe kumguza kwa sababu wanaona kwamba atatuambukiza corona. Na hakuna mtu amempima akaona kwamba kuna corona. Kwa hiyo nataka kusema kwamba haya maradhi yamekuja yaweze kuleta hata pia chuki. Bwana pewe sifa. Amen. Kwa hiyo nataka kusema kwamba si wakati wa chuki. Tenda yale ambayo yanafaa kutendwa kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu unajua kwamba yote utakayotenda kwa ajili ya utukufu wake Mungu, Mungu atapokea sifa. Lakini ukitenda jambo kwa sababu ya umwili wako, kumbuka kwamba mwili ulifika kwao. Na ule Mungu ambaye aliye na uwezo wa kuponya na corona, ndiye aliye na uwezo wa kupatia nguvu. Bwana pewe sifa. Amen. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tukaweze kuishi kwa imani. Kwa sababu tutakapoishi kwa imani, hakuna jambo litakalo tushinda. Unapoangalia katika kitabu cha Ibrania, Hebrews chapter 11 verse 1. Tuangalie Hebrews 11 verse 1. Hebrews 11 verse 1 nasema kwamba, acha tusome tu. Inasema kwamba imani ni sasa. Bwana pewe sifa. Amen. Faith is now. Ama imani ni bayana ya mambo ambayo tusiyoyaona kwa macho. Ama ni mambo ambayo tunayangojea katika kiroho. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tuweze kukaa katika imani. Tuweze kumngoja Mungu. Tuweze kungojea majibu yake. Kwa sababu najua kwamba kila mtu anaomba Mungu tumalizie hili janga. Kwa hivyo tumngojee Mungu kwa imani, na kwa imani najua kwamba Mungu atatenda. Bwana pewe sifa. Amen. Kwa hivyo wakati huu nataka kusema kwamba Mungu awabariki, awatie nguvu na wajalie. Kwa majina ni vile nimesema kwamba ni Andrew Mtinda, na nikisema kwamba neno litaendelea. Bwana pewe sifa. Hivyo acha niweze kuomba ndio tukaweze kumalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kubariki na kutukuza kwa ajili ya wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako ambao mkoso wa maajabu umeweza Baba mkoso wa maajabu kunipa. Wakati huu Jehova jire Bwana, naomba kwa wote walio manyumbani Bwana, Baba kawatie nguvu Bwana. Yeyote ambaye katika nyumba Bwana, ambaye ana chakula, Baba kaweze kumjalia. Yeyote ambaye wako nyumba Bwana, amekosa hata pesa za kulipa nyumba Bwana, Jehova jire kaweze kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba ni wengi wanaopitia katika kipindi kigumu, lakini kwa imani najua kwamba mkoso wa maajabu Baba anaenda kutenda Bwana. Huu ni wakati ambao mkoso wa maajabu naamini ya kwamba mkoso Baba atajidhihirisha katika jina la Yesu Kristo Bwana. Yeyote ambaye mkoso wa maajabu Bwana amefika kiwango cha kufika mwisho, nimekuita Baba ukaweze kumuonekania katika jina la Yesu Kristo. Ulisema kwamba katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba tukuite nao wataitika. Watakapoitika utatuonesha mambo makubwa tusiyojua Bwana. Baba nimekuita ukaweze kuonekana. Baba nimekuita ukaweze kujidhihirisha. Baba ukaweze kutenda mambo makubwa na mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asubuhi jema leo Bwana, naamini ya kwamba mkoso wa maajabu vile ilivyofika kikomo Bwana kwa wana wa Israeli kutoka katika utumwa, naamini ya kwamba hivyo ndivyo itakavyofika kikomo Bwana kwa sisi mkoso wa maajabu kutukomboa kutoka kwa janga la corona. Naamini ya kwamba ipo siku itafika Bwana ambapo itakuwa historia kwamba kuna siku nchi ya Kenya ilipitia katika kipindi kigumu. Naamini ya kwamba Jehova jire Bwana, Baba anaenda kutenda Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu ukiwa kwenye kiti chako cha enzi Bwana. Naamini ya kwamba yote Bwana, Baba yanatendeka Bwana kwa wale wanaokuamini Bwana. Pokea sifa na pokea utukufu kwa maana Mungu anaweza Bwana. Pia Baba ninaposhukuru Bwana, nashukuru kwa ajili ya dada yetu mkoso wa maajabu ambapo mkoso wa maajabu amekuwa mahali hapa Baba akifanya kazi yako Bwana. Jehova jire Bwana, mbariki muongoze Bwana. Mpe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Chochote atakachofanya Bwana katika maisha kikafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante pia kwa ajili ya mchungaji mahali popote alipo Bwana, muongoze katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mwelekeze na kumlinda na familia yake katika jina la Yesu Kristo. Pia asante kwa ajili Baba washiriki wetu popote walipo Bwana. Nimetangaza kwamba hawatapotea katika jina la Yesu Kristo. Baba utawalinda. Baba pokea sifa na utukufu. Kwa maana tutakutana mahali hapa sisi wote tukiwa katika boheri ya afya katika jina la Yesu Kristo. Hakuna yote mkoso wa maajabu atakayepotea kwa maana Mungu tawalinda wote. Pokea sifa na pokea utukufu kwa maana Mungu ni mwenye uwezo na mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. So Bwana wabariki na watie nguvu. Nataka kusema kwamba bado neno itaendelea. Amen. Haitasimama. Amen. Bwana wabariki. Amen.